na watu wengi wamekuwa ni waoga mno kuzungumzia swala la mental illness, kwa sababu anajihisi nikifunguka pengine mtu ataniona mimi kichaa, ama ataniona mimi ni chizi, ama atanichukuliaje. Mimi kama mtaalamu wa afya akili, ningependa kuwasihi pengine hata wewe ambao unatazama muda huu, ya kwamba unapaswa kuhakikisha kwamba unakuwa mwazi. Usikae na vitu moyoni, unajifungia ndani na hisi pengine labda ndio solution. Kuna kijana mmoja alikuwa na depression, ilimfuata, ilikuwa ni mmoja wa mataifa hapo. Alikuwa amejifungia ndani siku tatu, yani hawezi hata kutoka ndani. Unaona? Ilikuwa ni changamoto sana, yani alikuwa anakaribia kufa, alijioverdose. Yani kuna watu wengine kwa sababu ya kukosa watu wa kuzungumza nao, inaweza kuwa challenge. Nenda kwenye maeneo mapya, kutana na watu wapya, usikae ndani. Unaweza ukashangaa unapata shida kubwa zaidi ya hiyo ulionayo sasa hivi.